Kuzikwa kwa Jenerali Francis Ogolla, maswali mseto yameibuka kuhusu hatma ya wanajeshi wengine saba ambao hawajazikwa tayari. Kunazo familia ambazo zimechukua wana wao na kuwazika, na sasa miili saba ingali inahifadhiwa. Tunarejelea hali ilivyo na kinachotarajiwa katika taratibu za kuwazika wanajeshi waliosalia baada ya ajali ya ndege iliyomuua mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Ndege iliyomuua Jenerali Francis Ogolla ilikuwa na wanajeshi 12, huku wanajeshi 10 wakifariki papo hapo akiwemo Jenerali Francis Ogolla. Hadi kufikia sasa tayari wanajeshi wawili na Jenerali Francis Ogolla wamezikwa. Rubani wa ndege hiyo, Sora Mohamed, alizikwa nyumbani kwake kaunti ya Marsabit katika eneo la Helu mjini humo. Brigedia Swale Saidi alizikwa nyumbani kwa kaunti ya Kilifi. Jumapili, Jenerali Francis Ogolla alizikwa katika kijiji cha Moor, kaunti ya Siaya. Many people don't understand the loss that we have incurred as a country. Hesabu hii inafikisha waliozikwa kuwa wanajeshi watatu. Kunayo miili ya wanajeshi saba ambayo ingali inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Mashujaa Funeral Home hapa jijini Nairobi. Miili hiyo ni ya Kanali Duncan Keitani kutoka Eldama Ravine, Luteni Kanali David Sawe kutoka Nandi, Sajenti Rose Nyawera wa Kirinyaga, Sajenti Mkuu Kinywa Mureithi pia wa Kirinyaga, Kapteni Hilary Litali wa Kakamega na Nakuru, Sajenti Clifonso Mondi wa Siaya na Meja Jenerali Benson Magondu. Miili hiyo saba itasalia katika hifadhi ya maiti ya wanajeshi chini ya ulinzi mkali. Upasuaji na uchunguzi wa miili unatarajiwa kuanza wiki hii. Shughuli hii itafanywa na wanapatholojia wa jeshi la Kenya, na familia itaruhusiwa kuwepo na patholojia wa kibinafsi iwapo itahitajika. Baada ya hilo, miili itachukuliwa kwa shughuli za mazishi. The gap is big because George was a family man. At 29, he acted like a father of 40 years. Sajenti Rose Nyawera na Sajenti Mkuu Kinywa Mureithi wanatarajiwa kuzikwa Kirinyaga tarehe 25 na 26 mwezi huu. Familia zote zitapata usaidizi utakaohitajika kutoka kwa jeshi la Kenya. Manusura wawili wa ajali hiyo wangali wanapokea matibabu ili kuojiwa na kuelewa kilichojiri. Kwa sasa Luteni Jenerali Charles Kahariri anasalia kushikilia wadhifa wa mkuu wa majeshi kisubiriwa Rais Ruto kumteua mkuu wa majeshi mwingine. Mwigi William, TV47.